Kwenye biashara ni kuwa Kenya inanuia kushirikiana na mataifa mengine ya kanda ya Afrika Mashariki kuimarisha ufahamu kuhusu matumizi ya dijitali katika kanda hii. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo amesema kuwa utangamano wa kidijitali katika kanda ya Afrika Mashariki utaafikiwa kupitia teknolojia za kidijitali na ubunifu katika kusuluhisha changamoto zinazokumba kanda hii. Iko kwenye mstari wa mbele kwenye ulingo wa ubunifu wa kiteknolojia, huku ikipewa jina Silicon Savannah. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, ustawi wa sekta ya teknolojia ya mawasiliano humo nchini umepiku sekta nyingine zote, ikinakili ukuaji wa 23% kila mwaka katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema Kenya itashirikiana na mataifa ya kanda ya Afrika Mashariki kukabiliana na changamoto zinazoibuka katika sekta hiyo, ikiwemo dhulma za mitandaoni na uzoaji takataka za kielektroniki. With additional member states, our collective strength towards implementing some of these bold and progressive ideas should be more emboldened. As we embrace new frontiers of the fourth industrial revolution, the region cannot afford to be left behind. Owalo alisema haya wakati wa kongamano la mashirika ya mawasiliano kanda ya Afrika Mashariki, ambapo mataifa wanachama yaliazimia kuimarisha mabadiliko ya kidijitali na kutumia teknolojia na ubunifu wa kidijitali kama kichocheo cha ukuaji wa kiuchumi na kijamii. Our region has made a lot of stride. I think it's one of the few sub-region that had very good laws and regulatory frameworks. We are the most progressive region in Africa in the way the sector have developed, working with the YACO and the government, we think we are going to take this sector to another level. Hatua hiyo inalenga kuangazia athari za kuweka mifumo kwenye nyanda za kidijitali kama nguzo ya ustawi. Alisema taifa hili ni kitovu cha teknolojia ya mawasiliano katika kanda hii, ikiwa na nyaya za chini ya habari ambazo zinatoa huduma za haraka na kuaminika za mawasiliano. The government's bottom-up economic transformation agenda has identified ICT as a critical enabler of economic growth and has outlined deliberate interventions to make this a reality. Through our digital transformation agenda, we have set out sights on ensuring that our citizens have access to broadband services, affordable ICT services, and the requisite training on digital skills so that they can participate meaningfully in the digital economy. We are also committed to ensuring 100% 3G and 4G population coverage. 4G contributes up to 51.5% of total mobile data subscriptions. The deployment of 5G technology will present new opportunities for all sectors of our economy.